Moja kwa moja kutoke kwa studio zetu hapa nchini ambazo ni nambari moja kwa habari za hivi punde. Ujambo na karibu. Seneta wa Siaya Bwana Oburu Odinga ameweza kupitia upasuaji wa goti lake upande wa India ili kuweza kurekebisha tatizo ambalo amekuwa kikumbana nalo kwa muda mrefu sasa. Seneta huyo ambaye ni nduguye mkubwa wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya, ambaye pia ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ameweza kufanyiwa upasuaji huo mnamo tarehe 26 mwezi huu Novemba, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi kulingana na taarifa ambazo tuko nazo kwenye studio zetu. Akizungumza na kituo cha TV 5 channel ambacho kinapatikana taifa la India, seneta huyo aliweza kudokeza anaendelea vema baada ya kupokea matibabu upande huo wa India. Tangia nije hapa nimeweza kupokea matibabu ya hali ya juu. Nimekuwa nikipokea matibabu mengine Kenya tangia hapo awali, ila nikaweza kupata matibabu mazuri sasa hapo upande wa India, kwani sasa hivi tunavyozidi kuongea nipo salama kwenye hali yangu ya kawaida, Odinga aliweza kuhoji. Seneta huyo aliweza kusonga mbele bila kuogopa na kufichua kwamba Wakenya wengi akiwa mmoja wao wanalazimika kupepea kuelekea taifa la India kuweza kupata matibabu, kwa sababu ni bei rahisi tena yenye madaktari wa hali ya juu kuliko Kenya. Sio kwamba hospitali pamoja na madaktari wa Kenya hawangeweza kutibu tatizo langu la goti, ni kwa sababu ningeamua kutibiwa Kenya ningelazimika kulipa harama ambayo ni mara tatu juu zaidi ya hii ambayo niliweza kulipa hapa India nikaweza kupokea matibabu, Oburu aliweza kufichua. Hata hivyo, seneta huyo aliwaambia Wakenya wasihofu, kwa sababu wanaendelea kupata nafuu na wakaguzi wake wanaendelea kuhakikisha kwamba afya yake inazidi kuimarika ili kuweza kurejea na kuweza kuchapa kazi ya wanasiaya ambayo walimtwika. Seneta huyo aliongezea kwamba anatazamia kupona haraka ili aweze kurejelea kwenye michezo yake anayoienzi sana. Najihisi salama. Mimi ni mchezaji wa magongo. Natumai kwamba kipindi hii nitarejea Kenya, nitarejea katika uwanja wa magongo na kuweza kurudia hali yangu ya kawaida ya kuwatwanga wapinzani wangu kwenye michezo ambayo naienzi, michezo ya magongo, Oburu aliweza kuhoji. Zidi kupiga subscription penzi mtazamaji wa Taifa Trends na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Kipruno Joshua. Ichi ndicho kituo chako nambari moja kwa matukio hivi punde. Usisonge mbali.